alikuwa mtu mzuri sana. Tena alikuwa amependa familia yake, wazazi yake. Saidi mimi Freda alikuwa amenipenda kabisa kabisa. Welcome back once more. Na leo tuko kwenye boma la Fred Omondi ambaye ni mwenda zake, ambaye ndugu yake ni Eric Omondi. So tuko kwenye boma. Tumekuja tu kuangalia zile preparations zenye mambo ya shughuli zinaendelea and so on. So hapa niko na mamake. Labda jina lako ni? Yangu anaitwa Eunice Atieno Dhiambo Omondi. Sasa hii ndio boma. Mimi ni mama Eric. Okay. Na sasa hizi habari ulizipokea lini kwamba Fred ameweza kuaga dunia? Ilikuwa Sunday kitu kama saa 5 hivi. Nilisikia habari Fred ameaga dunia. Na labda huyo Fred akiwa mtoto akigrow alikuwa mtu aina gani? Alikuwa mcheshi ama alikuwa? Fred alikuwa mtoto mwenye amependa kucheza cheza hivi vituko hivi. Sasa tulikuwa tunawacha tu yeye na hiyo vituko yake. Sasa hiyo vituko yake alizaa matunda. Sasa alikuwa mtu mzuri sana. Tena alikuwa amependa familia yake, wazazi yake. Saidi mimi Freda alikuwa amenipenda kabisa kabisa. Okay. Sasa shughuli zinaendeleaje? Yaani mipango ziko namna gani? Mipango iko vizuri. Tunaendelea na kufanya vitu ndogo ndogo. Sasa tunatayarisha tarehe 29. Tutaweka Fred mahali ya kupumzika. Na labda shida gani ambazo mnazipitia kwa sasa na mngependa labda watu, marafiki na jamaa waweze kusaidia? Unajua matanga huwezi kuweza wewe peke yako. Kweli. Lazima watu wakuje kusaidia nyinyi kwa vitu fulani fulani. Hapa hakuna kitu tumeshatengeneza vizuri sana, bado tuko nyuma. Sasa kama kuna mtu anaweza kusaidia sisi, anaweza kujiunga na sisi atukusaidie. Labda wewe na jina lako labda? Mimi naitwa Kenneth Matiba Makana, mimi ni ndugu yake Fred. Yes. Labda wewe ni last born ama wewe ni wa kwanza? Fred babake na babangu ni mandugu. Yes. Mpangilio ya mazishi namna gani? Mpangilio uko sawa. Watu wako tayari, watu wanafanya maandalizi. 29th tunamzika Fred. Yes. Naona wewe ni kama rika ya Fred. Labda mlikuwaje kimahusiano? Alikuwa mtu mchangamfu ama alikuwaje? Fred alikuwa mtu mzuri. Fred alikuwa yani alikuwa mtu mwenye anajua watu. Ako karibu na watu. Yes, Fred alikuwa mtu mwenye karibu na watu sana. Yeah, hata tunalia sana tumepoteza mtu. Yeah. Kwa hivyo alikuwa anaishi nyumbani ama alikuwa anaishi mashake nje mostly? Utotoni mwake Fred aliishi nyumbani. Alafu Kisumu. Akaishi Kisumu ndio akafika huko juu kwa Churchill. Komedi hapo. So mama, labda swali lako la mwisho, naona shughuli zinaendelea, inafaa labda urudi kule. Una ujumbe upi kwa marafiki wa Eric na Fred? Ujumbe naweza kuwa nayo kwa marafiki, ujumbe ya Eric na Fred, wasiwache sisi. Wakae na sisi mpaka dakika ya mwisho. Mimi Fred nilipenda, tena Fred ameenda na roho yangu. Fred amefanya hata nimekutana na Uburu. Alinitoa kwa boma, mama, leo tunaenda kusherekea na wewe. Akanipeleka nikasalimia Uburu na mkono hivi, akamwambia Uburu, huyu ni mama yangu. Sasa mimi Fred ameenda na moyo yangu, tafadhali. Sasa tukae tu pamoja, tusindikize Fred na furaha na amani. Labda wacha kidogo tu. Labda kuna wale wanasiasa ambao mnatarajia kwamba watakuja? Hiyo sasa siwezi sema, kwa maana mtu akishakufa, huwezi enda kwa boma ya mtu kuja unisaidie. Sasa vile walisikia Fred amekufa, wenye ako na amani na furaha waingie tu, sisi tumekaribisha kila mtu. Asante sana kwa muda wako mama. Labda una jambo? Hapo upande wa wanasiasa, nimeona Eric amekuwa na marafiki, Fred pia alikuwa na marafiki. Nimeona Eric amekuwa akitembea na Mama Ida. Tunamkaribisha sana nyumbani. Hata Raila mwenyewe baba yetu asituache nyuma, akuje aliye na sisi. Jalas
ni comedian. Jalas amejua vizuri penye ametoka na Fred na Eric. Tunamkaribisha sana Jalas. Alafu kiongozi wetu shupavu Babu Wino. Babu akipata wakati Babu kuja nyumbani. Babu kuja Ugenya. Babu kuja Kakumba. Nyambiro, tunakukaribisha sana Babu Wino. Tunakukaribisha Babu, tunakupenda. Nyambiro. Tunampenda Babu sana. Karibu nyumbani. Akuje. Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Bena Dutino Buong, nimekuja hapa ni rafiki yangu kabisa. Kwangu sasa mimi nasema hivi, Fred ametuacha na talent ilikuwa poa. Ilikuwa hiyo ametu waste kabisa, kama vijana tunalia kabisa. Hasa sisi kama vijana tunalia, tulijua angefika mahali angetuvuruta mkono. Ilhali sasa tumepoteza shujaa wetu kama sisi mavijana. Talent ni kitu muhimu sana. Na hiyo talent tunaitaka na tunatarajia. Sasa kwa Vim Fred alikuwa anafika, si ati mwenye anakimbia na gari kubwa na hawezi simamisha, ana hold on, amejua mavijana youth wake, anajua anakuita kwa majina. Anakuambia simamisha, eh hey, tiseka sega kwa hey, you just hold on. Ingia hapa kubuti panda kwa hiyo dudhi tukuteni kwa hoteli fulani. Na hiyo ndio shujaa tunaitaka. Sasa sisi tuko na uchungu sana. Sisi venye umetuona hivi, tuko na uchungu na huzuni kabisa. Tumewaste rafiki yetu. Mimi naongea kwa vision, lakini wageni wote tumewakaribisha kwa hii boma kabisa. Tumewakaribisha wote. Shule ya Nyambiro ime toa washujaa wengi sana, na masomo yetu si kwa hali venye umeiona tu hivi, iko hali kwa juu. Sasa mtu anatuweja hapa, hiyo hapa imebeba engineering to qualify, ila department yote tunayo, tuko na talent yote venye umetuona tu hivi, hapa iko hapa hiyo shule ya Nyambiri. Asante sana, shukrani kaka. Labda una jambo? Na jambo kakaangu. Labda unashughulisha na nini hapa kwenye boma? Mimi kwa majina ndio Alfred Omondi Ouma, ni Njapuoyo Msumia. Poe inamaanisha? Kutoka Western. Sasa kwa hapa sisi ni wanunuzi wa shamba. But Freddy bro mine. Nampongeza. Umeishi kama mandugu. Mandugu na makaka. Sasa mimi kwangu sitaki kuongea mingi. What I want to say is a very simple thing. Just another week, we send a send off Fire Mama Njambi, was one among the heroes that we have in Kenya. This is a hero also. Mama Njambi was a critical disease, which we know, isn't it? This man just died on an accident. So these are the heroes who makes our entertainment to be good. So this I'm saying to MCSK, Media Society of Kenya. Yes. So they have to learn this thing. They should know how to honor their heroes. We should not wait until somebody dies. That's when we honor our heroes. This man is a big hero. Jambo is a hero.